Asanteni sana. Mimi kama mwana falsafa wa kurepresent Wakamba, nimeamua leo kukunja na kusema kuna mendali hazifai kutumika Kenya. Kwa mfano, mendali kama ukiambia Mkamba dalili ya mvua ni mawingu. Mendali nyingine ni kama ukiambia Mkamba manji yakimwangika ayazoleki. Si pia Ukambani kwa watu wengi maji. Sasa hii mendali kama hizi hazifai kutumika Kenya. Zinafaa kutumika mahali kama Lake Victoria huko pwani, kwa sababu hao ndio watu wale wanaona mai vizuri yakimwagika na wanajua kweli hawezi akazoleka. Kitu kingine unaambia Mkamba eti samaki mkunja akiwa angali mbichi. Ukikuja Ukambani, uzunguke Ukambani kote, huko hakuna mahali utapata mbali ambaye tunaweza tukavua samaki ile mbichi. Si tunapatanga tu samaki zile zishakaushwa zimetoka kule Lake Victoria, kule Kisumu na pwani. So sisi tunaonanga tu samaki wale wamekauka. Sasa sisi tujui samaki kama unaweza mkunja akiwa angali mbichi. Mendali zingine ni kama kuna mendali ambazo hazifai zinafaa kutumika. Ukikuja kama Waluya haufai, kuna mendali ambazo mnafaa kuwapea kwa sababu ya vitu vile wanafanya. Mfano, Mluya ukimwambia hakunanga ugali ngumu mbele ya supu, mendali Waluya wanafaa. Sasa asanteni sana, ni kama hawa ni watu wangu, mimi natembea nao tukijaribu kuambia hao waenga wale wako na wale, kama kuna mjukuu wa mwenga mahali walekebishe zile mendali. Na hii Kenya wanafunzi watapita Kiswahili sana. Hii ndio inachangia unapata Ukambani watoto wanaanga Kiswahili.